Mwanadamu. Lakini siku hizi mambo yamebadilika na raia ndio wanasema. Wakati huo tulikuwa na watu wanakuwa na watu wakubwa. Safari raia ndio wanaamua. Na ningependa pia kumwombea viongozi waache hasira. Sababu hata Waswahili wanasema hasira ni hasara. Na usikasirikie watu. Kuna watu wengi naona wanashindwa sasa hawa watu. Bora wanamsherehekea huyu Karoja, hawanisherehekei mimi. Si umnisherehe, si muniite hivyo kuna muda ule. Inanikumbusha Zaburi 137. Wakati wana Israeli walishikwa kama watumwa, wakaenda huko na wale walioshika wakauliza, "Hizi ile jimbo, ile kigosho mnaibia Mungu wenu. Si muniibia hata mimi." Na wakamwambia, "Sasa hiyo kigosho tunaibaka kama sisi tuko huru. Tunazake kuambia sasa sisi kama ni watumwa. Sasa wewe usikasirike, mtosheke na sasa hiyo." Nikamwambia, mambo ya ambayo tunasifu wengine kama tuko huru, hawezi kutulazimisha kama tuko wakongo wafungwa. Utosheke na niambie sana sana, I want to say this to a very good friend of mine ambaye tumetoka pale pamoja mimi na yeye na Bishop kwetu. Tunasemaka najua hii ni ya Limuru hapa Kiambaa, Kiambu, hii ni ile ya majani chai kwetu. Kashikro kwetu tunasema ni uongozi. Ukipata kiongozi pale, kwanza kumuuliza kama ni Wakatoliki. Yonola tabisho kwa metoka katuna kukusa kukusa kajama. Niambie rais wetu, jana mliona vile aliongea jana, na kidogo alikuwa amekasirika. Kwanza tumwambie relax, hii nchi tulifika hapa. Na hii nchi, hakuna mtu ataenda nayo. Hata kwa kakuli, tutaiacha tu hapa. Hakuna, hii nchi iko hapa, bila hii nchi ni ya Mungu. Na tutaiacha hapa. Pili, rais ameonyesha na ni haki yake katika hiki kinyang'anyiro cha urais, yeye kama Uhuru Kenyatta ako na yule mtu anampendelea na ni haki yake, lakini leave it within your heart, chance space kidogo ya kukubali ya kwamba the rest of us Kenyans we may choose somebody else. Inawezekana namna hiyo, si ndio? Si Bishop amesema yule ni Mungu anaamua. Sisi tu ni kuomba ombi tu. Sasa hii muda imebaki. Because hata ukisema mimi Uhuru Kenyatta nataka huyu na sitaki huyo, the only difference it might make, yule ambaye hautaki hata ni kura unamuongezea. So the best thing is keep yourself busy for the next 36 days. One, kwa maombi, because sasa yeye ana kazi mingi. He can dedicate all his 36 days remaining to prayer and ask him for kindness. Yeah, it's possible. Because me, I can pray for half a day because I'm looking for votes. Yeah, atafutikula, he can pray for the whole day. Yeah? Huh? And asking God for the grace. Yeah? To do the right thing. Because yeye wakati huu sio yeye anasema, yeye ni Samuel. Si ndio? Ikia kwa Jesse. Na wewe kwa Jesse yule ambaye utamwagilia mafuta, sio maoni yako, ngojea sauti kutoka juu. Yeah. Yeah. Imagine kama Samuel akikasirika, bora sio huyu mkubwa. Bora ni hata kalikuwa huko kufuga mifugo huko mbuzi huko. Haa, mimi sitamwagilia mafuta. It is not your decision, Samuel. The house of Jesse, hiyo wote, Shehoda ako huko juu. Kojea, uamuzi wa Shehoda. Amo. Si sawa sawa? So, mimi sitaki kuongea zaidi hapo. Nikusema, mimi naomba kula. Ukichagua hata furaha itawatumikia. Nikalitaka kuwa waziri katika serikali ya rafiki yangu William Ruto, ambayo mimi niko na imani kwa mapenzi ya Mungu na kura za wananchi ndiye atakuwa rais wa Kenya. Nikalitaka kuwa waziri kwa serikali yake
mimi naenda tuna jamani hii county iko na potential kubwa sana and it's like at the doorstep of the city of Nairobi. Nikiangalia nchi zingine na kiemelea unakuta kama Virginia huko America ambayo imepakana na Washington, unakuta huko London. Kiambu can be a very great place, lakini tunaendelea, we are repeating the same mistake again and again and again. So mimi nikaangalia wale watu wamesimama hapa, nikasema wengine walikuwa kwa hizo viti, wengine wako kwa hizo viti, wengine walikuwa kazi ya kuchunga wale wako kwa viti. Nikasema hata kama sio mambo hapa duniani jamani, hii kaunti mimi nikienda huko kutafuta waziri, nitakuwa mbunge mkubwa huko bunge, nikienda huko biguni niulizwe na wewe hii hapo ilikuwa namna hii, wewe ulikuwa wapi? Na mimi maneno ya kufaru kwa biguni niko naje na sana hata kuliko bunge. Sasa mkinipatie hiyo kazi mimi niweze, unajua mimi siwezi kuharibu kwa sababu mimi ndio kusimama kwa rais baada ya William Ruto. So nikiharibu sikutani nikatikopo. Wengine wanajua ni kazi wanatafuta. Mimi sio kazi. Mimi natafuta kielelezo cha vile nitaweza kusimama kwa rais. Kwa hivyo siwezi kuharibu kiapo. Sasa kwa hivyo atrisi mko na kagarati. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukrani.